usinifanyie hivyo. Naomba unitoe katika kifuko hiki. Mimi niishi maisha yangu, nimechoka bibi. Dunia ina pande mbili mjukuu wangu. Kiza na nuru. Ulimwengu wa kiza ni kuishi hivi. Ulimwengu wa nuru ni kuishi maisha mazuri hapa duniani endapo utafuata sheria zangu. Bana bibi. Mimi siwezi kwenda kinyume na maadili yangu na imani yangu. Na mimi nahitaji kuwa na familia yangu bibi. Nimechoka kumkosea Mungu wangu kila siku. Sikiliza kidawa. Lazima ufate ninavyokuagiza. Lazima ufate masharti yangu. Nimehifadhi uchawi wangu kwenye bikra yako. Endapo utalala na mwanamme, nitakalokufika usilie na mimi. Hapana. Hapana bibi, hapana. Hapana. Hapana nini? Utafanya ufanye? Sifanyi. Utafanya. Sifanyi. Utafanya. Aha. Kumbe wewe ni mkaidi eh? Najifanya mkaidi eh? Sasa kwa sababu kwa sababu ya kuzi. Umeamka. Mgeni wako yuko nje anakusubiri. Kafika muda mwingi. Kwa hiyo mjukuu wangu. Haya ni mawasiliano. Unapokwenda huko. Kama kuna baya, kama kuna zuri tutawasiliana katika hii. Lakini nini? Huu ndo ulinzi wako wa mimi na wewe. Bila ya hii sitopata mawasiliano mimi. Unajua jinsi tunavyoishi mimi na wewe. Umenielewa? Sitaki mtu yoyote aone hii. Umenielewa? Nakuwekea huu. Lakini tafadhali mjukuu wangu, usimuoneshe mtu, narudia tena. Haya, twende sasa. Twende, mgeni wako anakusubiri nje. Na mengine ndoto uliota uzingatie. Mengine nimekuambia katika ndoto. Hiyo ndoto uliota ndo mengine nimekuambia. Kwa hiyo uwe makini. Twende. Shika msiku wako. Twende. Binti yetu ndo huyo. Nimemuona anaonekana binti ambaye anajielewa. Tena sana anajielewa na anajifahamu. Yaani mama, nimekupa tu mjukuu wangu kwa heshima. Kwa sababu mwenyewe ninampenda kupita kiasi. Nashukuru mama. Wala usijali. Nitaishi naye kama mwanangu. Nitaiendeleza heshima yenu wewe na baba. Ukaishi naye kama mwanao. Kubwa niletee, dogo mwanangu limalize. Kidawa. Sio tena unakwenda huko mjini. Yaani huyu alokuchukua ukamone sio mtu. Ukafate mambo ya mjini, sitaki kidao. Nataka uishi kama ulivyokuwa unaishi hapa. Ukamwekee heshima. Huyu ni mama yako. Sio tena kufika kule tena ukaone mashoga ndo amana kushinda huyu. Mjini si ungekujua sama na nani? Sama na aliyokuchukua. Kwa na kuomba mjukuu wangu, sitaki aibu. Wala sitaki fezea. Sio kwa sababu nimekutoa mimi sikupendi. Nimekutoa roho yangu inaniuma sana, lakini nitafanyaje? Kutokana tulivyoishi na babake huyu. Ndio mimi nimefanya hivyo isani. Isani ulipa nini? Isani. Kwa hiyo sina mengi. Kidawa. Mama, kama nilivyosema. Ukiona nakosea nakwenda sio mstari, unamrekebisha. Haina shida mama. Ondoa shaka. Mimi ndio hilo tu. Kwa sisi tuwai, tunajua mama Dar es Salaam kulivyo mbali. Sawa.
kama ninavyokupenda mimi na ukampenda hivyo. Sio ndio kule tena ukafanya macho juu. Umekutana na wasichana wa mjini sitaki. Umenielewa? Haya, safari njema. Ngoja nikusindikizeni hata basi nibebe mzigo. Sawa. Anataka kusimtaa sana kelele hivyo tutaishi vizuri bila shida yote mama. Haina shaka. Ndio hao. Hana tatizo huyo. Kwa kweli. Kamara kichunga hichi mara kumazi sitaki. Mara kibanda hichi sitaki. Sina zaidi. Safari njema. Haya, tunashukuru, asante. Kile salama. Haya mama, asante. Ukifika mtanipigia simu. Haya, haina shida. Tutawasiliana. Kidao, panda mwanangu. Nisalimie Zubeda vipi. Haya. Amsalimie au akualie Zubeda. Haya mwanangu. Mbona viatu unaacha tena? Vaa, panda navyo. Mambo gani tena hayo? Mama, tutaonana. Kuja sisi wapi? Haya jamani. Tubaki salama. Haya na wewe pia mtafike salama. Haya mama. Nishachoka kutembea. Nataka kazi yangu kafanyike kama ninavyoitaka. Ndio kabisa. Kusikiliza watu. Watu kuwasikiliza watakupotosha. Mwisho wa barabara mbovu. Angalia mimi juu. Au nadharau, nalidharau maana naongea mimi sio maneno mazuri au sio? Unachokifanya kipo sawa kweli? Unanituma kila sehemu naenda sikukatalii. Nafanya kila kitu ambacho unaniambia unachoniagiza. Mwisho wa siku mimi naonekana mtambo tu. Alafu kidawa ndo anaenda mjini kwenda kujivinjari katika maisha mazuri. Alafu mimi nabaki hapa kijijini na maisha ya taabu kama hivi. Wewe kakwambia nani? Nguvu ambazo umewekeza katika mwili wangu sio ndogo. Nina uwezo wa kuona chochote, ninaweza kujua kitu chochote kinachoendelea. Na issue yote mimi nilijua mpaka leo nafikia hapa. Sasa mjukuu wangu, wasiwasi wako nini? Nguvu zote hizo, nguvu zote nimekupa wewe. Yaani kidawa sijampa nguvu aina yoyote. Wewe una uwezo wa kufanya chochote unachotaka. Hata uko alikokuwa kidawa na wewe unaweza ukafika. Unaweza kwenda kokote unakokutaka, hata ikulu, hata kokote. Ya ndole tu nalo kuuma hilo tu mjukuu wangu
Mama! Kwa kazi gani uliokuwa nayo? Kwa hazi hipi uliokuwa nayo? Afikiria nikwambie. Msugua miguu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi sina hazi ya kuwa nayo. Afu sasa mimi na asubuhi na mkucha ukanichukulia mimi poa. Afu mimi na degree ujue. Eti una degree. Kwa degree gani uliokuwa nayo? Yaani mimi niolewe na mpaka kucha, mpaka rangi. Msugua miguu. Aka kao ya wenzio huko. Eti Madam Chimani unasemaje? Unasemaje hapo? Mimi ndo nataka nishangae. Hivi chuma kama hichi unaweza kukimiliki mtu kama wewe? Kusema ukweli mimi kibrand muda mrefu sana. Yaani mwanangu huyu kumweka nilivomweka aje achukuliwe na mtu kama wewe. Ni kituko. Umesikia hapo ulipo unatakiwa ufanye mambo yako. Yaani usije ukatamani vitu vikubwa kama hivi. Umeelewa? Hivi. Nikuje mapenzi achague. Mimi champendo na nitamuoa. Madam Chimami, hivi ni nani asiyejua kwamba wewe unamlea mwanaume pale nyumbani kwako? Eh? Kuanzia hapa mpaka Kitonga City, mpaka kule kwa Biti Mwinyi kule. Yeah, I say, yani kote wanajua kwamba wewe unamlea mwanaume. Oh. Eh, sikufichi kweli. Yaani unaongelea wewe tu habari zako pote mtaani. Kwa hiyo,
unataka kuniambia hii ofisi yenu inafanya kazi ya umbea baada ya kufanya kazi ya kusafisha kucha? Hamna kazi ya kufanya, kazi ya kunidiscuss mimi na maisha yangu, si ndio? Hilo swala lipo wazi. Hakuna asiyejua kwamba wewe unaishi na mwanaume unayemlea. Sikufichi. Hapo nisikieni kwambie. Sipendi uniongelee mimi alafu ufike ukamwongelea mwanaume wangu. Sitaki. Sikia nikwambie wewe. Mwanaume wangu mimi ana wadhifa wake. Acha. Sasa madam. Hebu niache mimi hapa niondoke. Subiri basi madam, simama. Subiri, nisikize kwanza. Sitaki nimekuambia. Sasa mbona usiko utani tu lakini? Eh? Mbona mimi umenitania lakini nimeweza kupotezea, afu sijapata hasira kama wewe. Sageni acha bwana. Niache. Sikia nikwambie. Acha umenivuruga. Mbona mimi umenitania lakini mimi nimeweza kupotezea, afu wewe unakasirika. Bado usikasirike. Sikia nikwambie. Kwanza naomba uchague rangi gani nikupake. Matani hapo. Lakini sio kwenye mahusiano yangu. Kweli kabisa. Yaani unataka kukasirike jamani usinipe hata kitoto kilichopo tumboni. Ah madam. Nipake rangi yoyote unayojua wewe. Kweli. Sasa leo mimi nataka nikupe offer, yani kupa rangi ambayo utana, yani utadamsh kweli kweli. Hii nyekundu sitakufana rangi yako. Kama hivi. Jovini mimi sina kazi mbaya mjini. Kazi yangu mimi inaniweka mjini. Olololololilo. Warembo kama hao ofisini kwangu hawakatiki. Tena na masiao. Yaani mbakiza kidogo tu niondoke hapa na nisingerudi tena. Ah usijali bwana. Utani kitu cha kawaida tu bwana. Mwanaume wangu mtu mwenye mamlaka bwana. Eh subiri subiri. Subiri kwanza. Ah nakuja. Nakuja. Nimekuja mama after shot. Nakuja mama kwani vipi simekwambia nakuja after shot action. Ah nakuja. Nakuja mama, kwani vipi?